Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante. Mini Grill Fabrizio Instagram, mpata kwa jina la Fabrizio JR. Leo nimekusogezea ratiba ya Yanga mwezi Januari, yani mwaka 2023 mwezi Januari, mechi za Yanga ambazo zitachezwa, na kubwa kuliko ni kuhusu Mapinduzi Cup ambazo mechi kama takribani mbili zitakuwa ni za Mapinduzi Cup katika mwezi Januari. Katika ratiba ya Young Africans, mechi ya kwanza itakuwa ni Januari 4 ambapo itachezwa katika uwanja wa Amani Zanzibar, na mechi hii itakuwa ni mida ya saa 1 katika makundi ya Mapinduzi Cup. Itakuwa ni mechi yake ya kwanza Young Africans, na mechi ya pili itakutana na Singida Big Stars. Kama mnavyofahamu, Singida Big Stars katika ligi, Yanga alibahatika kumfunga takribani goli 4. Kwa tuone je, Singida Big Stars atalipa kisasi au bado ni kibonde kwa Young Africans. Itakuwa ni tarehe 6 Januari 2023, na mechi pia itapigwa katika uwanja wa Amani Zanzibar, na itakuwa katika mida ya saa 2 usiku. Na hii pia ni mechi ya Mapinduzi Cup. Unakuta kwenye Mapinduzi Cup, kama Yanga kitokea kwenye makundi, basi itabidi asubiri mpaka tarehe 16 Januari ambapo atakutana na Ihefu. Ihefu ndo timu pekee ambayo ilimvunja Young Africans and beaten. Na mechi yao itapigwa tarehe 16 Januari katika uwanja wa William Benjamin Mkapa, na muda wa mechi utakuwa ni saa 12:30 jioni pale Lupaso, njia kuu ya vipigo. Na baada ya hapo, Young Africans atacheza tena tarehe 21 Januari 2023 ambapo atakutana na Ruvu Shooting, vijana wa Masauwira, ambao mpaka sasa hivi Ruvu Shooting hawana muendelezo mzuri katika ligi, kwani bado yani wako katika hatihati ya kushuka daraja. Na Ruvu Shooting mechi yao itapigwa uwanja wa Benjamin Mkapa, muda utakuwa ni saa 1 kamili usiku, na Young Africans atakuwa mwenyeji wa mechi hiyo. Basi kwa leo sina mengi zaidi ya hayo. Mimi ni Grefa Bizo, Instagram napita kwa jina la Fabrizio JR. Na kama bado ya subscribe, basi na kuomba subscribe kusudi wa kwanza kupata taarifa zote za michezo ndani na nje ya nchi.